wa kupinga matendo ya kishetani, ya kupinga matendo ya wazungu yanayojaribu kuletwa na wazungu katika taifa hili letu. Na mimi nitaendelea kusimama kidete na kusema ya kwamba hatutakubali kamwe inchi hii tabia za Wamarekani ziletwe hapa ili mashoga na wasagaji waweze kutawala inchi hii. Na nataka kumwambia balozi wa Marekani humu nchini B. Meg Whitman, ya kwao ya Marekani ayafanye Marekani, na ya Kenya aachie wa Kenya wafanye ya Kikenya. Mambo ya kutuletea mambo ya ushoga na usagaji na hata kutumia pesa kufikia viongozi mbalimbali, kutumia misaada haramu ili kuweza kuleta hii tabia mbovu hapa nchini Kenya, hatutakubali. Na kama wewe mnajiona kama kiranja wa dunia, ifahamike ya kwamba mkuu wa hii dunia ni Mwenyezi Mungu, na katika dini ya Kikristo na dini ya Kiislamu na dini zingine zote Mwenyezi Mungu ameikataa. Pia nataka kuchukua fursa hii niweze kumpongeza sana Rais Yoweri Kaguta Museveni. Mungu akupe afya na akuongezee umri, kwa sababu jana ulitia sahihi ya kuhakikisha mashoga na wasagaji kule hawatambi na hawatapewa nafasi. Pia nataka nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto kwa kusimama kidete na kumwambia Attorney General aangalie maamuzi yale yaliyofanywa na Mahakama Kuu na kuhakikisha kwamba hayo maneno yamebatilishwa na yaende vile ambavyo Wakenya wanataka, vile ambavyo katiba ya Kenya inataka, na vile ambavyo dini ya Mwenyezi Mungu inataka.